Juhudi zaidi zimeendelea kufanywa na wadau wa elimu katika kaunti ya Kajiado kuhakikisha watu wazima zaidi wanapata elimu. Hata hivyo, elimu hii imeendelea kukumbwa na changamoto si haba hata juhudi hizi zinapofanywa, kama anavyoarifu Nancy Kering. Huku sherehe za kuadhimisha siku ya elimu kwa watu wazima duniani zikifanyika, kaunti ya Kajiado imekuwa kipaumbele kusherehekea siku hii licha ya changamoto si haba. Ingawa jamii ya Wamasai imekumbatia elimu kwa kiwango kikubwa, changamoto kwa elimu ya watu wazima ingali kubwa. I think the literacy level in the country is slightly over 70, and when you come to Kajiado it is simply over 55%. And this tell you that being a pastoral or a nomadic county, a lot more of the people have not gone to school yet. We have more than 30% of people who are illiterate in this county. Licha jamii hii kujitokeza kupata elimu ya msingi ya watu wazima na hata wengine kuendeleza masomo yao walikoachia, ukosefu wa walimu na madarasa ni kizingiti kikubwa kwao. Mimi nimekuja kugraduate hapa kwa kuwa nikiwa mzazi. Changamoto mimi nilipitia, nilitolewa shuleni na mzazi wangu nikiwa darasa la saba, nikaozwa kwa mzee. Nilikuwa natamani sana niwe nimesoma, niwe nimepata degree, lakini sikufanikiwa. Lakini vile governor wetu alikuja kutuletea elimu ya watu wazima bure, ndio nikatamani kurudi pale. Lakini sasa umekuja kusoma, umeona njia, umejua njia, hata kienda biashara huwezi kukosa kitu ambaye anaandika. Kwa hivyo umeshukuru Mungu, governor wetu amekuja kutembelea sisi leo. Masomo kwa jamii ni jambo la maana sana. Tunaona watu wengi sana ambao wamegraduate na itakuwa ni mambo ambayo itasaidia jamii. Wanafunzi 100 wamefuzu katika elimu ya watu wazima eneo la maili 9 Kajiado ya kati. Masinjiriri ambaye anasimamia elimu ya watu wazima kaunti ya Kajiado amesema kuwa changamoto ni ukosefu wa fedha na hata gari za usafirishaji. Njiriri anasema kuwa ingawa sehemu za miji zinaendeleza masomo ya watu wazima, mashinani kiu ya elimu ingali kukatwa kwa sababu ya ukosefu wa madarasa na walimu. Anasema kuwa madarasa zaidi yanahitajika, kwani wanaume hawakubali kuchanganywa na wanawake darasani haswa sehemu za mashinani. Kufikia hapo bado tuna changamoto nyingi sana ambaye pia zinafanya tusifikie watu wengi katika kaunti hii ya Kajiado, kwa sababu kitu ya kwanza hatuna walimu. Leo tumekuwa Ololila hii sub county ambaye ita new sub county ambaye hatuna mwalimu hata mmoja wa serikali. Hata hawa wamehitimu siku ya leo wanasaidiwa kusoma na walimu wale tunaita voluntary, ambao ni wa they are just 6 in the sub county na wengine wanne wale wa totally wanajitoa bila kupata even a token of appreciation. Kizuizi kikubwa ni mila zilizopitwa na wakati na ambazo zimechangia watu wengi kutochukulia maanani elimu. Aidha, ajira ya mapema kwa wavulana kama vile uendeshaji pikipiki, uvunaji wa mchangarawe na hata kupeleka mifugo malishoni yalitajwa kwa sababu ya watoto kutohudhuria shule. Nancy Kering, nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado. Na kumalizia tu ni kwamba zaidi ya Wakenya milioni